Ikulu ya White House imesema Rais Donald Trump anapitia kwa mara ya mwisho mipango yake ya kuongeza ushuru mpya kwa bidhaa zinazoingia nchini humo, kitu ambacho kinahofiwa kuchochea vita vya kibiashara duniani kote. Mipango hii inatarajiwa kutangazwa hii leo jioni. We definitely mean higher prices. Bila shaka itaongeza bei ya juu. Inaweza kuwa na athari ya kushuka kwa uchumi na kubana bajeti za mlaji. Na pia kwa kuongeza bei za bidhaa za kati kama vile chuma na aluminium ambazo ni za msingi kwa bidhaa nyingi, ikiwa ni pamoja na mauzo yetu nje. Kwa hivyo ni vigumu kuona habari yoyote njema barabarani kama itakuwa kama inavyozungumzwa, yaani ongezeko la zaidi ya 20% au zaidi ya ushuru uliowekwa. Universal tariff is put in place. Siku chache baada ya jeshi la Sudani kuutwaa tena mji mkuu wa Khartoum kutoka kwa mahasimu wake wa kijeshi, BBC imeshuhudia uharibifu mkubwa ambao umefanywa katika mji huo. Kuna wizara za serikali zilizoteketea, benki na kuvunjwa kwa minara. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa, ndege nyingi zimeharibiwa. Uwanja umekuwa kama magofu. Baadhi ya raia wameiambia BBC kuwa bado wana upungufu mkubwa wa chakula, lakini wameonyesha kupata ahueni kuwa vikosi vya msaada wa haraka havina mamlaka tena. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameshutumu uchunguzi wa uwezekano wa uhusiano kati ya wasaidizi wake na Qatar katika kuelezea kwamba ni kama kumtafuta mchawi. Esther Lwambano na maelezo zaidi. Mshauri na msemaji wa zamani wa Israel walikamatwa siku ya Jumatatu kwa madai ya kupokea malipo kutoka kwa taifa hilo la Kiarabu kama sehemu ya uchunguzi huo ambao umepewa jina la Qatar Gate, japokuwa wanakana madai hayo. Netanyahu, ambaye hajatajwa kama mshukiwa, alishutumu polisi kwa kuwashikilia watu hao wawili kama mateka na kuongeza kuwa hakuna kesi. Afisa wa Qatar pia ameupuuza uchunguzi huo na kudai kuwa kampeni ya kupakana matope dhidi ya Qatar, ambayo imekuwa na muhimu kama mpatanishi kati ya Israel na Hamas wakati huu wa vita vya huko Gaza. Na Rais Vladimir Putin amewataka vijana wapatao 160,000 wenye umri wa miaka 18 hadi 30 kujiunga na jeshi la taifa hilo, idadi inayotajwa kuwa kubwa kuwahi kutokea katika uandikishaji wa wanajeshi wapya nchini Urusi tangu mwaka 2011, huku nchi hiyo ikitajwa kupanua ukubwa wa jeshi lake. Hatua hii imekuja ikiwa ni miezi kadhaa tangu Rais Putin aliposema kuwa Urusi inapaswa kuongeza ukubwa wa jumla wa jeshi lake hadi kufikia takriban wanajeshi milioni 2.39, ikiwa ni ongezeko la wanajeshi 180,000 katika miaka mitatu ijayo. Hii ni BBC. Taarifa habari kuu za dunia imesomwa na Leonard Mubali. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika, ikiwa ni pamoja na CGFM nchini Tanzania, Voice of Karamoja nchini Uganda, Count FM nchini Kenya na Radio Muungano huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza pia kusikiliza matangazo haya kupitia internet, andika bbcswahili.com, ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Samia Wami nikikutangazia moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Na tuanzie nchini Marekani, ambapo ikulu ya nchi hiyo White House imesema Rais Donald Trump anapitia kwa mara ya mwisho mipango yake ya kuongeza ushuru mpya kwa bidhaa zinazoingia nchini humo, kitu ambacho kinahofiwa kunaweza kuchochea vita ya kibiashara duniani kote. Mipango hii inatarajiwa kutangazwa leo hii jioni. Msemaji wa ikulu ya White House Caroline Leavitt amesema Rais Trump anachukua hatua muhimu za kihistoria kuboresha ushindani wa Marekani. Akizungumza na BBC, mwanauchumi mkuu wa zamani wa shirika la fedha duniani IMF, Maurice Obstfeld, ameonya kwamba hatua anazochukua Trump huenda zikaitumbukiza Marekani katika mdororo wa kiuchumi. We definitely mean higher prices. Dhahiri inamaanisha bei kuwa juu itakuwa na athari ya kushuka kwa uchumi kwa kubana bajeti za watumiaji na pia kuongeza bei ya bidhaa kama vile chuma na aluminium ambazo ni bidhaa za msingi, ikiwa ni pamoja na mauzo yetu nje. Kwa hiyo ni vigumu kuona habari yote njema kwa jambo hili. 20% au zaidi ya ushuru wa dunia umewekwa mahali pamoja. Nchi za Ulaya na kwingineko zinajiandaa kujibu mapigo dhidi ya hatua hizi za Trump.
Rais wa Kamisheni ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen alisema EU iko tayari kulinda maslahi yake. Kwa upande mwingine, Waziri Mkuu mpya wa Canada Mark Carney amesisitiza kuwa nchi yake haitaruhusu wafanyakazi wake kukandamizwa. Miongoni mwa hatua zilizotangazwa tayari ni ushuru wa 25% kwa uagizaji wa magari yote kuanzia Aprili 3, huku ushuru wa bidhaa za chuma na aluminium zikiwekewa 25% ulioanza mwezi uliopita wa Machi. Kuna wasiwasi kwamba ushuru huo unaweza kuwa na athari mbaya kwa uchumi wa Marekani na soko la ajira. Ron Nirenberg ni meya huru wa San Antonio huko Texas. Akizungumza na BBC, alikosoa vikali hatua za Rais Trump za kutoza ushuru wa juu na kuziita kuwa za uuaji wa ajira. Tariffs in San Antonio. Ushuru huku San Antonio utakuwa na athari kubwa kwa jumuiya yetu ya ndani, ambapo mmoja kati ya watu 5 wa Texas ameajiriwa katika kazi ambayo inaathiriwa na biashara ya kimataifa. Tunajua kwamba hapa Texas ajira 300,000 ziko kwenye mstari kuhusiana na kazi zilizo wazi kwa biashara ya kimataifa. Na hapa tu katika jiji letu ambapo tunasafirisha dola bilioni 13 za bidhaa kila mwaka, na nusu ya hiyo tunapeleka Canada na nusu ya hiyo pia tunapeleka Mexico. Tunahitaji marafiki na hatuhitaji maadui. Tunahitaji washirika wa kiuchumi na hatuhitaji ushuru. Ni uuaji wa ajira. Ikulu ya Marekani bado haijasema ni kiasi gani ushuru huo unaweza kupanda. Katika kampeni za uchaguzi mwaka jana, Trump aliunga mkono ushuru wa 10% kwa bidhaa zote zinazoingia Marekani, wakati mwingine akipendekeza hiyo inaweza kuwa kati ya 20% hadi 60% ya bidhaa kutoka China. Na tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa, ambapo kuendelea kwa mgogoro mashariki mwa nchi hiyo kumesababisha kupanda kwa gharama za maisha, ikiwemo bei za vyakula, ambavyo imesababisha hali mbaya ya njaa kali kuwahi kurekodiwa nchini humo. Takriban watu milioni 28, karibia robo ya idadi ya watu wa Kongo, wanakabiliwa na kubwa wa chakula. Hiyo ni kwa mujibu wa tathmini ya hivi karibuni iliyofanywa na shirika la Food Security Integrated Phase Classification, yani IPC. Martha Saranga na taarifa zaidi. Shirika hilo limearifu kwamba mgogoro kati ya kundi la waasi wa M23 na jeshi la serikali ya Kongo FARDC umeendelea kwa miezi kadhaa na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 7,000 kwa mwaka 2025 pekee, huku wengine waliolazimika kuyakimbia makazi yao kufikia kiwango cha kihistoria cha milioni 7.8 ndani ya DRC, na watu 103,000 kutafuta hifadhi katika nchi jirani ya Burundi, ambao ni wakimbizi wapya 70,000, na Uganda takriban wakimbizi 29,000. Katika wiki chache zilizopita, M23 wameendelea kuelekea magharibi mwa jimbo la Kivu Kaskazini na kusini mwa jimbo la Kivu Kusini. Tangazo la kusitisha mapigano lililotangazwa na marais wa DRC na Rwanda kufuatia mkutano wao huko Doha, Qatar, Machi 18 mwaka huu limeonyesha matokeo kidogo. Tofauti na ilivyosemwa, M23 haijawaondoa wapiganaji wake huko Walikale, Kivu Kaskazini, huku mapigano yakiendelea jirani na Bukavu na Uvira na Kivu Kusini. Baadhi ya raia katika maeneo hayo wameieleza BBC namna wanavyojikimu kimaisha. Mambo yanakuwa sio mazuri sababu usalama unakuwa ni mdogo. Ikifika saa 12 jioni, 12:30, lazima kila mtu awe ameshaingia nyumbani kwake, sababu kutembea usiku kwa sasa hivi hata majambazi wanaingilia watu kuanzia saa 12, saa 12:30. Kitu kingine kunakuwa ile kujichukulia sheria mikononi. Kunakuwa tatizo la huduma ya benki kwa sasa hivi hazifanye kazi, vitu vimepanda bei, chakula kimepanda bei, namna ya kusafiri kutoka mjini kwenda vijijini inakuwa ni ngumu. Wakati mwingine kuna chakula ambayo inatoka vijijini kuja mjini, na wale wa vijijini wanachukua vingine, baadhi ya vitu wanapeleka vijijini. Haupo poa, chakula imepanda bei na pesa pia haionekani. Yaani tunaishi tu kwa neema ya Mungu, tunapigana na maisha. Basi hakuna cha kufanya, tunateseka, watu wamekonda sababu hawali tena chakula. Vitu vimepanda bei, yani tunaishi kwa siku tunaweza kula siku mara moja. Taarifa yake Martha Saranga.
Polisi nchini Zimbabwe imeendelea kuwashikilia watu kadhaa waliojitokeza kushiriki maandamano siku ya Jumatatu wakijaribu kumshinikiza Rais Emmerson Mnangagwa kujiuzuru. Maandamano hayo yaliyoitishwa na mwanajeshi mstaafu Blessed Tegeza ambaye amekuwa kinara wa kupinga kile kinachotajwa kuwa mpango wa Rais Mnangagwa kutaka kubadilisha katiba ili ajiongezee muhula wa 3 madarakani. Kujadili hili nimezungumza na mwandishi wa habari Nixon Katembo anayeishi jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Kwanza nilianza kwa kumuuliza hiki kinachoendelea hivi sasa kinafanana kwa namna yoyote ile na kilichotokea kwa rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe kabla ya kupinduliwa. Kulikuwa na njama za mapinduzi ambazo zilikuwa zimezungumziwa sana na Zimbabwe pamoja na ikulu ya rais mapema mwaka huu mwezi Januari alipokuwa na likizo mwishoni mwa mwezi Januari, na hii kamfanya asitoke mjini Harare hata kutoka nje ya Zimbabwe kwa maana alikuwa anahofia mapinduzi ya kijeshi ambayo alikuwa yanazungumziwa kwenye vyombo vya usalama nchini Zimbabwe. Sasa hii inaonyesha dhahiri kwamba kulikuwa na ile njama ya kutaka kufanya kila alichofanyiwa Mugabe, na hii imemfanya rais aogope kiasi kwamba amebadili mkuu wa polisi ikiwemo kufanya mabadiliko makubwa ndani ya serikali yake. Rasmi inasemekana ni kwa sababu ya hasa wapinzani wake kwamba anataka kuongeza muda wa kukaa madarakani. Ni kweli hicho ndio chanzo chenyewe au ndio huko kukosana kupishana tu katika kukubaliana kwenye makubaliano ya kisiasa huko nyuma ya pazia? Walipomuondoa Mugabe, wawili hawa Constantino Chiwenga ambaye naibu wa rais wa sasa pamoja na Rais Emmerson Mnangagwa walikubaliana kwamba huyo aliyeko madarakani akimaliza muhula wake basi ataweza kumwachia mwenzake aendelee kuwa rais. Lakini inaonekana kama Rais Emmerson Mnangagwa ameweza kukaidi na kutupilia mbali makubaliano hayo. Mnangagwa mwenyewe anasema kwa nini anataka kuongeza muhula wa 3? Wao wanasema, wale ambao wanamtetea kuongeza muhula wake ni wale ambao wanasema kwamba amefanya mpango wa mabadiliko ya sheria pamoja na mabadiliko ya kiuchumi ambao nao kuweza kuimarisha uchumi wa Zimbabwe na kurejesha katika jumuiya ya kimataifa, na wanahisi kwamba ni rais pekee ambaye anaweza kufanya hilo. Lakini ukiangalia kwa ndani, hizi ni siasa za ndani za chama cha ZANU-PF kuweza kusalia madarakani, na wale walio karibu na Mnangagwa haswa ambao wananufaika sana na utawala wake katika sekta mbalimbali na katika zabuni mbalimbali za serikali ndio wanatetea swala hili. Lakini wale ambao wanahisi kwamba wasirejee kule alipowapeleka Mugabe katika miaka ya utawala wake, mwisho wa mtawala wake, basi wasingerejea huko kuna kuweza kuwa Mugabe mwingine katika rais huyo wa sasa Emmerson Mnangagwa. Mwandishi wa habari huyo Bwana Katembo akikamilisha mazungumzo yetu kuhusu hali ya kisiasa nchini Zimbabwe. Shadrack Mosasu yupo hapa studio tayari kabisa na dondoo za michezo. Asante sana Samia. Waamini kwamba barani Afrika katika michuano ya kombe la klabu bingwa hatua ya robo finali ukiwa ni mkondo wa kwanza, jana kumeshuhudiwa michezo kadhaa ikichezwa. Katika michezo ya mapema, Mamelodi Sundowns Afrika Kusini walifanikiwa kupata alama 3 kufuatia ushindi wa 1-0 wakiwachapa Esperance Tunis kutoka Tunisia, lakini Al Ahly ya Misri wao wakabamiza 1-0 Al Hilal Omdurman kutoka kule Sudani. Yapo matokeo mengi sana ambayo yalijiri jana katika michuano hiyo ya kombe la klabu bingwa katika mkondo wa kwanza hatua ya robo finali. Lakini leo hii Jumatano pia katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kutoka kuna michezo kadhaa ambayo itakuwa pia ikishuhudiwa hii leo. Lakini tukisalia katika soka katika ligi kuu pendwa kule England, ni kwamba jana pia Jumanne kulikuwa na michezo baada ya mapumziko. Arsenal the Gunners wakapata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Fulham, na Wolves wakiwa ni wenyeji wa West Ham United wao wakashinda 1-0, huko Nottingham Forest wao wakiwa ramba 1-0 Manchester United. Michuano hii itakuwa ikiendelea hii leo tena Jumatano kwa michezo mbali. Kwingineko ni kwamba mchezaji mkongwe wa mchezo wa gofu Tiger Woods ameweka wazi kuhusu yeye kutocheza mashindano yote ya Masters mwaka 2025. Mshindi huyo mara 15 wa gofu anatarajiwa sasa kuyakosa mashindano yote 4 makubwa zaidi ya gofu mwaka huu. Na kwenye Copa del Rey kule nchini Hispania, hatua ya nusu finali, Madrid wametinga finali baada ya kupata ushindi wa penalty 5-4 dhidi ya Real Sociedad. Na hitimisha dondoo zake michezo asubuhi leo. Shukrani sana Samiwani.